Kondochin Martin Kivuva neba ngecheret agobon kurset ko itiko nyoik koger gole koitelel kongele jine at the same time in ngune lego yoki garob ouna bishop not neba diocese not neba nakoro Cleophas Oseso. Always the best tulisema hivo na naamini kwamba suluhi itapatikana nasi tunaomba serikali tafadhali msiweke shingo ngumu kusema mpende musipende. Hii si njia nzuri ya kuleta maafikiano. Kwa hivyo kama kanisa, nia yetu ni ile nia ya mwananchi anayetaka hospitali zetu zirudie kama kawaida, ziwe na dawa, ziwe na wauguzi, kwa sababu hawa wakigoma hasa public hospitals, mwananchi wa kawaida anaumia. Wengi utegemea dispensary hizo za umma